Mungu, unasema kuna kikileza fikia mutu bila we kujua. Lakini yangu sijue ni nini. Miaka tano, ensemble nationale inanipita mubidoli. $3,000,000 chaque mois pendant 5 ans. Mudra capital. Kijaz. Wala tenda. Ni kwa nini Mungu? Masha programe wala. Capital. Kila busubui ngelikuwa nakula njo mukati ya Covadis. Covadis ili ya chinchas kapitali. Unajua peke bwana, zaliwa minakomalia Este Republika. Wali maragi vila imaragi samunyu sombe bugari baka yabo. Ilikuwa ukazi yunga kwenda chinchasa kuvurugana na masoko ya dendo. Lakini wana ukupenda wana ukupenda wana Thompson. Una Thompson miaka tano nikuna na jetu mu Thompson. Thompson chichasa kapitani miarata wana baba nipite basi ya tamu ndoto. Oh kadida jasa jasa nani yote nilipoteza 24 komini za chinchasa. Ningelikuwa nazunguruka mukila komine, kila komine. Mwanamke gani wachiana ningeacha? Yesu, maua ya dunia. Ninge arozi, kila komine. Namwangia maua, mai. Asamblea Nasionali. Kasi yangu ilikuwa tu ni kuikana. Wakisema, kisa mpuru minapandisha. Kisa kotile, mie ule ainua. Abustansio, miko pale. Akisema rasesio eleve, minatoka. Nilikuwa nisha jifunza bile biyote. Nilikuwa nisha jifunza gisi ya kurara na gusinzia mukiti. Niko na marimete ya fime. Honorable jazo yasa. Ai, chinchasa. Vitu ngapi? Konsere za chinchasa. Wanze kwa zara na mbangu. Sitakuona tena, sitakuona. Fali iputa. Sarakana tere mi wapi ya bolingu wa tere maka wapi. Sitakuya tena kure. Warasoni machanda. Ai. Asamblea Nasionali ya nipita mubidoni. Mie uyu. Jasa jasa. Bugana na Yesu. Naamini ya kuwa unafanyaga mirakili. Nipite basi hata mundoto bwana Yesu. Kila mwezi $3,000,000 paka senke na ne $3,000,000 turasa yako ilikuwa pale bwana Mungu. Maisha ya kumi singelipita pembeni. Na mina mini kama wenye swadi za walipita matagusa wavu. Nilipasha kuwa fidelite chaque mois $300 yako bwana Yesu. Shamina vimba mukapitali ya chinchasa. Na kwa tembea usiku mchana mina sinzi ya mwansambre. Ila tunanima wana. Ila tunanima pepre elingi nini wanzeko. Ay, muliste ya matusi. Siku pita. Ay, babi yana yote ya chinchasa. Muna nikosa jasa jasa. Bari katara nivote. Chasa wapi kama iko kapitane. Bwana Mungu nichingane na imani kwako. Basi ulisemaga tatu chikuwa na imani saa vile mbegu ya burezi. Tuliko kapabili kusema voroka toka wende muraki. Fanya miujiza yako sasa useme jasa jasa na wewe huko mubari wenye walipita basi. Nilote basi.